الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد, kwezi watukufu, mafundi watu wa baba hatu wa dada hatu wa nasha hatu wa nama wanzani, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tikusudi hamara ya mwandu ni jebanu ni jeni rongoze o wandu wa siasa, haswatan de wa opposition lelo. Salut ma sœur Noviati. Tikusudi ni jebanu njeni mwambie ni yaukana ejau ni wandu wa opposition ya Komori. Ejau ni mabanazali. Ejau ni wandu makaneti jana. Lelo Antonio shaqabli yarane jawnesa lowonesa uka inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Msiba mziro wajiria enti ya hatu. Tenanga mzambu ya ukana msiba mziro wajiria enti ya hatu. Mwenyezi Mungu naribe musomwema yatirifishe yatirirengeke katurirenga maisilamu. Hanza ntidiwaze usikwa jana njalala asibabu dezono naziona mwanadamu isilamu ya mbaha heya haruma mndri ajitatambo yajibuwe yafe na singari juwawe khatwari ya mndu yajibuwa ngari juwawe emensha madiro ya lobonti juu ngari juwawe zetambu zilobonti juu mwanadamu yadea himnazi katuta wanazi javu ya hanwa au ya puamba iza mahuri au ya shahende akauharuma mnazi yende ajitetambo basi wade fasira bala akanza yaonese wandu akanza wandu wa juwe ya ukana ajiwa akanza yaonese ya ukana hakana tabu au ngena rugoza kaumtambisha. Mwenyezi Mungu namsamihi ya mrehemu. Omsibati nduo baada hende hafanya zila au kama ndo kwa mada zinu msomo wandu wa juhanza wandu wa doshekeza ukamia mjosubiti wangu ni jiwu ngari wanawe maharala niyo huja ngabo wandu wa jitao mndo ngabo wandu wa jilisao sumu ngabo wandu wa jirao haruma otorutu ngabo wandu wa ikaya ukututu hata kwa jifanya oje no wajiwe wafe ngabo wa jirao haruma zemetiro ezinu zo uja zabari gojokana maisha mema gwenshi ndo zanogizo njema wabea mtwela na jiwe ban tileme wa wonando tileme wa wona furaha ezinji wandu wana ukana kairina ende hamado wandu wapashao zemeli na meli wa mafiti na maluja na ukuji utunga wende wakabile bahari wende fasira bala wakati mramba inu besengio kairira hanei kairi nende nado amba mgundrenti rano bakena mnainu bano abunge izo na kanzani mwambieni ya ukana mafundi wa Komori ke wabaki fundi eke wabaki fundi Komori na mbeze haraka mkause manhaj fason ya usomesa aqida do aminifu ni imani mafundi wa Komori pia nga maparole lo ni wambie ukana na mshanje metode kenga msomesa mbahiru msomese tauhidi ne aqida croyance ye foi ya imani no subirifu mwananya si hede ya haruma mndi ajitatambo hafu anugwa msisao mimi njajo shinda ni homnazi ula ni ridina benna zingari mndu msojodori ndi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un atakemro abali ya mndu hafaranzi gari mtongari hosao odo anundu mushuhangu kenga mhoso wandu wa hafa akati misozi ya mtoro mwangalie baba na mjukati abandu nakawa hosemba ndi ni pulili ya sirejeza irudi buha inubu acha kurejeza ubaye matso yarudi abuha nongo shangayo izo zonti ndombujo uzione wa fundu we abiala humnyongo warudi ibutu na izo zonti pia watina izinro jinzi robo wa Komori watukufu
abonge izo nimwambia oni banu doka tisikitiha kabisa ya lade mavuna ya ilmu isomesi wao jao zigizagi wanoto usomesi wanadamu ifasira unyanya ifasira uwanzani ifasira imani ifasira usilamu ifasira ufa karitujuwa ila demania usikwajana mwana nyasi usisiwa harumu mnazi karitujuwa nguyo bala tambalie karitujuwa wana waja wahimino wababa hono watata hao wadugo utaba olale mewakanza anwe tembwe olale mewakanza ande ngamona ukausaula usilamu kabati yonkana weimo handobi weine mwana nyasi eba mima mjuka ukaje ezenugo hizo ando usikwajana tamba bantibireni ziri hundao وصدق الله إذ يقول إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم Mwenyezi Mungu kana ushanje ndugozuka harumo wanadamu paka wandu washanje ezilo morohoni hao wandu wati hao na betisi na roho ya mwanadamu yashinda hamnaze fasirabo womri ya kaulazimu ya lime ya yafanya hazi alise wandu jokirika ola mdulo na fami ola mdulo na wana hatangu sisi harumo mnazi wandu kwa hamabala ila ola wandu walinda umanga ya jenda ripishe maele wandu wakanti na betisi mwananyasi isilamu mumchini mumrani yafe wana umrani ne mabani hahe wakentu wadote hawamba ukana abalala waende yanwe tembwe wala na wala ngwa hula ngwa warenge mikaga haya ngwa mfunga huwa msise wa isafariki uliyo yahamba Allahu yarhamu Mwenyezi Mungu namsamihi Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'fi wa'fu anhu ebaba nweza tongeza zuni hinji eba nambilo andazi bibano Mwenyezi Mungu nalibe musomo masira baki bakabatu jo misowa hahe iyo ndi akaulazimu ngeba nuinuti ya kisilamu ilo na maisilamu isomesi wao ni maisilamu yole mahala mwanadamu Islamu ya bidii afikiri ya namna hii shawandu wakantina te huona betizi wale ya de tempo besakana za besaka one tikindi nyapio ezo wakauzishe zo komanteri wagbo hibilahi mbato tukamba tovuriza bombo wandu walo wala pia wafu obinadamu saula warirende hama hayawani birende hama haya nazinuzo tizale lo banu au karizamba garizamba ya ukana o azaze warenga uhamili ya mezishenda wazaya wanuranze usiku naishia emetse yakaweleza ya ukana aina mnadoste mwanamshe onandwashe wazaze wanu namba ukana esufransi ya mzaze uza mwana ngi iko ngi equivaleo ngi iko egal esufransi ya kushma ngi iko egal zono de mengo mfuka mengo mirandaru astaghfirullah zono de mengo mitan nazirandaru mndu yarungwa ozo basi namna wadorungwa shono de moti rungwa shopa jani rungwa basi souffrance yo pia de itsanganyi hao ya mndu zayo efasirabo o watata hatu ngwa tambi hao horizaya Mwenyezi Mungu na walibendro duniani na akhire kama wabenzi o waenda Mwenyezi Mungu na wanikembe hebo iyo itoka bidi mlambe twanza ni paro jozaya tikamarse tikauja basi tikara mina wakamzungu rikawadi simbavi mina shimejo wangu faridi mzungu abakana no dogo za mwana ende hamili ende uzaya ende kemba sasa kwa tatu kupenda ntwanza ni chio mwana mimi ena mnalunga mimi mwema amia chio mwana yo naanza kufanya sana ntwanza ni wane mwana alafu mtati wasufure zenu kuizwa hata uresiste hunde mwana huo wadewa mndenge ende ulaya fe ndo akensi udo zina daone ya muwa mrumaho ya ulaya fe ndo akensi udo zina daone ya uwe mrumaho bas bahari ngo tukonikiwa majana maila au majana mararu efasirabo binadamu wende zao wende vakansi ntomene kango joreje abonge etwabia jiri jana ila ele bavu ulahe mwana yasia ulaya hafaola au yajibu wa hafa ile bavulange bidiyo haraka litapiliwa au kabale fasira bala wandu watungo ujua masovaji kabatimba ubinadamu ya ukamruhafu hajiwa wandu wanja hamwe ba wingodo mbebone wingodo mroni eba Mwenyezi Mungu narisitiri eba banozio nuonao eba ntende nafanya joy barala mwana vumu eba la bahavu umwe bala jao inna lillahi wa inna ilaihi raji'un la ilaha illa Allah اللهم ارزقنا حسن الخاتمه Mwenyezi Mungu aribe musomo yema Allahumma ighfir lahu warham Allahumma ighfir amwatan yole le kalima la tukabidon rokeni lo bala
shawandu wakensi wadote hana betizi na mnailara wana watiti randu madu hazira maudu wana watiti watu ambe ajo amnafanya mede erola yakausisiwa arma ama parachute yakausisiwa mamri ya pasha mvia kausaponti ula msiba mziro ikabilike mafundi mafundi watu wazonesa walani itendo amadashita kabati awenge inutide diskuru na kanza njeni hadisi da mino wandu wa siasa maopoza au maopposition Komori sha unumsiba na uona na kaulazimu nitahadharishe nionese au kana karijajibiwa ezanongoza jirizo ezi habari zangu na kaujaba nizambe bwana inu ngari wanao msifikiri kana kari tuishi ya ndogo zinchi ngarishi ya onro bandu ya wandu wa serikali ranzi hale gasina mahamira rubo wandu wa serikali ma opposition nyi wandu mwala harumweze voti danyi nazali gasina mahamira rubanu ngabo wandu rajua ya ukana wa parazali ngabo waloma hadisi daona au ngabo jao au ngo grupu zinchi shalelo borastahimili ngwaindo no jivenua lelo borastahimili ngwaindo no jivenua lelo kama ndi Suzuki wangu Muhammad Sulay Silam ikaya wede mwanyanya munyi baraka Muhammad Sulay Silamu wemengoni mema dhamana wakaru mwentiyo Julian yale jina la Gulamadi oikoni ti huono dawe na mjomba wangu Muhammad Adamu walwa Kabuli parambaba Kabuli ti huono dawe na zuki wangu Abdullah Said Swalih ancien consul ti huono dawe na mashababi au usiku Mahamudu Bosi ala weda rege magari ya enda fanyo nrizila enda tahawandu enda wanjola duwanu warege magari yala wananyasi wajawa ulwa wahafa mjuha mhimi mfanya konferansi bobishioni mabanga mbono madailie mengoni mwao njombangu Athumani Abdussalami raisi wa Hezemeki mzamani samba kaza liyo do dhara wandu badilelo ibokolelo haikoni juha njema ya ikoni jo mengoni mwao majakono kono wanono hakabo harongo wabo bishioni aruma bwana hiyo basi ranzo skiyo njamona na talelo ti wono Muhammad Sulay Silamu ulo Gulamadi mwanyanya endangari ya azali ngamjokanyi wanyanya azali ranzi jana ujalelo uchamautu wede mwanyanya nyima lelesha wadzima basoma wadzima sha ebala silaibi haka makaufanyilia onyi hamadagazo na ilarifu ni wandu mwambaga modoma daili mahakama ya madagazo ewe wetindo wakadaona mwenye baraka ya njilo ntujini ya sampanyi wa ya trawa hata lelo ya rendi hata kampanyari ratuona ya mona kamjajua ya ukana harumanti ya ndongo ya mado de sécurité ya hoananti de épée de stabilité bo Muhammad Sulay Silamu ulo Gulamadi mwana nyora ulu ukobanu owandu wavumbulao owandu waringo hunu wabe hunu wala wabo asofeola shabanu garizijuao ça c'est pas le moment shamduna tataye hata ngabo siku ya jujulwa izo ya kaurenda alafu lelo daula ya haki tena kama msabondo ya ukana de daula ya haki ritene rantiba la hata lelo au daili wana nyasi wa ulwa wa hafa no wafungwa no watolwa muhazini no waviole wao ato usukwa lelo ngasiba nunga rwano bwana inu
azaliri mdunguri mbabaisa kwa tuja Faransa waja wadutafanya owazada wandu kwa tuja hunu waja wado huleta kawa eke wahibe zindu iho wado bahize makontineri ne machaya kwa tuja hunu waja wado eke tension ihe ya ne sukari ne diabeti waja wado trete riwadu nkubanu waina mahala waja unga mona ukangana rwali ndotere rioneso utungu waiso wa mdendani ni wandu mwabanyi de opposition ni wandu mwabanyi de opposition amtwa ba tu kuna opposition ya mafiti ni wandu wa opposition ya mafiti ya Komori andwa ba wa mtopa da boja chao tena ya mafiti ngamwambioni chantuelewa mdu chaza lutushinda yamba makaulu maili yaman mwisha sedali kama dijusi mwisha sedali kama dijuzi na mnakorogo wallahi alazim miwa bwaina faswana chao shatamba eba nuwe kabati wandu wa serikali wenda udushia wena mnarongo wao basinga mwambia ni ukana nywandu wa opposition ya mafiti ya Komori mwakati jikume na wangapi mweda maboheze vote ni mwanyanyanyi kamdashira mwajua ukana. Dans un pays, ce qui est prioritaire, c'est la paix, la stabilité, la sécurité des citoyens. De amani no salama yode amadorant. Mdaza fahari utuharu maparti. Yato ujua hata mruwa mwanyi ya mjuao. Mwelewa na ukanga mwene mafanya mandama nyu mwede mtawa pia nyu wandu wa siyasa nyinyi maopposition nyinyi. Mtawa pia. Ila bakia abondo. Wadane dare ngwa vunzilwa rendo tonto mjamdaza mlala owasangwa udawana azali bavuni owasawa mpaka karano parjo ambaruko owasawa mpaka karjo fanya harbul kalam nijua harbul kalam yombo ana yamare shabala umuoninga siwatima yombo ana yamare shabala ngamdwenda hula nwenda noregeza ngono mwerea ni bandu ngaona woshuta na balala mapitikili yalama tetri wadomuoni yalama munafikuna waunu wateshe yao dowana mbuzi wa mlele wadungu amba wanuka weda wena atwana maji wanuka weda wena tosha wanuka weda wena mwibalika weda wena mamadu malaba mati ya toju hata hizo eba numondo jana boni shemezao ya uka wanu warende ha washenzi warende ha wana haramu warende ha mbwa wahati wa hezao na utiha ni mwana nyasi hafungu si shobonti aruma mnazi basi ti ono swala abwe ti lo lamba wanduja mwambe wazo additionel ya mu tamba elinu ngelamba olinu elinu ngelamba wanduja mwambe wazo adido ya mu watena tamba rato ulaba bona nyasi wafuno tata hatu no bebe hatu nora karija parufumbo azali shawo azali ya wawa kariju hambo kaide ya wawa bona bela mati basinga bleche ban loni mwambie kamta ndo mwambiani ni wandu wa position ya mafiti gari juwao se tobia mloni izo nele fitina no pitikili ne je mi jouer na tanyi mnyezi mwadi sombenwa ni ranzileo mnyezi mwadi sombenwa ni ranzileo de daula ya haki ekanga watika ujawambo kana babuha tijindo bwa umasi wale lo babuha mabeta lelo babuha tijinda wabi o awane bwana inu de daula ya haki utokanza na kubali utokanza dede hafe halafu daula haki wajaba zalihani hamba iza wandu yabo haina ndodo abo mnasociation wa hao haina ndodo wafikiro bala ndo arengenti wa irume izo de zachiri halafu arume daula haki yabonga bandu siasa ngabo wanafiki hapo ngabo wandu wa kweli ngabo nza jitihadi ngabo walemevu shanga mwambio ni ukana si wandu randi samanifu yatimizi jana na mengo mahamira ngasi wandu tsungo udai wandu iyo haina mahala ramwari likarendao haina mahala ramwari toero boku mega risito wao haina mahala wandu wanura mbongo ngari watao ruwaonese liremwa sela manda rikoza rilapiziwa yirumie zema lisa hatu ngabo watajirishia sababu de zema lisa hatu ngabo wanafiki boko ina katronza rifanye ndongo watugenda ndo wazime yenye wazitashonga waoti pia ngwa ya ukana wallahi ekabalo mndulo na akili umaizi ya jokanga sina mahamiraro ekeze ngo nisamba ozinu walo mndulo na akili ujoya ukana eko wandu wazali waparisa fahari woi eke wajo mlupe wajo muwayafe na wabo wa ikoni no wa mitami huli no wandu waloko mori watokana fahari woi tide ya uwa wandu woi kata kana ezibano woi kata violo wandu bano woi kata hiba mapesa bano
uikaja deturne bahiruwan shaha uliliwe mananya hamada gazo wale arifa latiwa gudai mahakama ntia batalelo wananya watola mwazini kabati maji msomo awenge kama biyo andu wakaufanye ba conference ya mafiti ya kila bajilele lo banu majibu banu andu wakaufanye ba conference ya mafiti ya kila bajila lelo ngamwambie ni ukana ebanu mhantiri dungwa azali hata lelo yambe na mjeri hadisi ndongo zapo kimbabe banu katoto development chao izo mwana azali ya hunda matwenda mwampropose ya mafiti ya hanyi ya uhindi emana mwatutende mweda mapropose ya uka arrais 2016 arrais kasina project sasa inu mdoka mtiani tikairi jao chade sefutina zirije omwede mmalala dingoni ya tijo mtoane muhazini lelo mjomdo amba banu economy bidir fanye jao banu mimi tika tirati jao banu mimi tiko bidir fanye jao banu etika joka jao banu ede upashio jao efasira baba sanga matuma benge bakibo barisal prometewa emka ufikire serso wakati akaulijaru mwezi kaujainede abasa mjomdori propose ya majaya si kabla ya udevelope ngaranzao pe bakabati mdujo parojo jabo ya dia investise tikambega nyi wanadamu ngabona mwambi ukana bwaza endo biyata mdo trezori ila bwazali endo biyata mdo banki endo biyaka uvuro msi ata mdo banki ila yatovuwe na mna ila bwazali bwaza narangale mdu ya uwafa iswali na mutu ina salimu rijoza bada wakawulao bwaza wale watu waikoningo na rashi banu asibabu dezo ngo wazifanya bwa wandu wafu bwazali na banu amba we imamu haba umikoni izo dizo na kahaba emwenza akili komori kudairanzi wafanye mahakama haukaba jirima jarima kaza ni mwede mumnike projet ritanga aruda muwani mfu enyi mwaka ufanye ba conference ya mafisi na wanafiki waliso jibenu wabasa emkanda ubiranzi 2016 atalelo matwamba rongo abasa azale madia mhunde nkomiyo ya mena mjeba mjomishiliani mwabega mwede gabo mkubali ukango tuka garanti mdoni yo hindi kamwede arume mahadisi azali ukango jomishiliani mdudo nika mnafiki confiance mdudo nika mnafiki confiance ni wandu wa opposition nyinyi wanyi kamdato shindo waswili chando kwa nyinyi owenji ni wanafiki ni wenji ni wanafiki na mika mwabiweni ya ukana kamna unamdua mwabiweni owatudo tamba owatwade malaba ni mabwala la wadunga beka na ibadi tila ujaba ngaweda na tanamad sina ujaba ngada na tocha sina ja republiki ngada tutona ulaba na kuna ujaba ngamida mina dobi ndo damina ebana ngamano bwana owantu yake mnafiki na kai owantu yake mrua kweli na kai shaizo na kahambanga mjao na mwede mwambiye owantu wakomvotini neze parti za hanyu mwamba mbwabilwa na mwajuse bayi nuwa hibu banefasira wanu mfumolo nga mnukao ya ukeze parti za hanyu kamdashina mwakompanye babi jabala wala mwawadubi sapareni usiku faina ulo ya hafa mnafiki hamambe mtuamini kama la ulaza ya uparasitu warahada ya pulane makafiri ya bonze ya jia doa mbari ngutu amani no unafiki basi mjoka mporofite msiso wandu hanyuba na mfanye manifubala shai na mbozo eke wode ya tonde ya mesewa na ujoka ukama mwenye baraka mesewa na ujoka ukama mate mesewa na ujoka ukajua ni wanafiki opposition komori kairiba hii arimbabilo ila lilo kambabila hindi yana mtoshi na masata ndo pareni mkaulinda wa mabeja wandu watwaru maparte ariwa jwa mbegu wasi hao ni mabeja wao wandu wa daula haki ni daula haki wandu waka uwareseve daula haki wa mingoni mwako furunisi ya mapesa arumeze nungo rizifanya usonchi pia iyo furun inurafu ya daula haki ikaya witanganya wa siyasa na watu wa siyasa itanganya wa baba na watati itanganya waume na washe itanganya maduhazi na wanazichana iyo gelazimio haina mwanadamu mkomori uelewa ya rekonese ezengo hizo haina mwanadamu isilamu mkomori ngebidio ya rekonese ezengo hizo haizo watukufu ngamwambioni banu yokana na mwede hata na mwewe hata ifonu niyo tore jaibonti
waisawa ndisovenu hava sainu o wanafiki wa henti ya hatu garanti ulo nyokana mahadisi ngajo kawende namna lazimundo azala fanye complot ambano mjibenu mwambie nga mtu utarike bazima rikahambirwa ni wandu kangabo wandu wa parti za siasa banu parti rizijwao sha eko wakati jo lazimu mdi alichilwa ube ujango ujo lichilwao esemvuza hatu nga mwedo mareje azali rimdailie ni litoe mapesa na skarti na hindu lielezo anati na nyinyi ma leader politique nyide mabidi mlamo anati mmaone sese vision mlonizo ebanu kamtina maji makawuni ayo makawya juwe ke tido to kanal lwabe waneti ibidi yende jaw na ndira hadisi eko kamjenda bo jaw mdangoma kongomani ekuti wana kakwatina barwa ijwa shikomo rige mdangoma kongomani na mudemo amebo manzobo de mame ndira nti tranquille na mudemo amebo manzobo de mame ndira nti tranquille bari jua ukanyinyi ti watu mwatushinda mfanye rugo rijua ukainunti yale champagne bo ya kabanyide mwa iruma jana mwa iruma de manzobo de mareje imwe de man komba za poste comme tu chies dans baza, immédiatement arrête tes conneries. Tu veux qu'on discute, tu sais très bien que ces partis de l'opposition ont des leaders et tu as emprisonné ou tu as enfermé ces leaders politiques. Et comme on a la voix de Bewatousi, et comme on a droit de Gizazali, Wallah, on a bidiare mwa Bouddha jana, en Bouddha mengominani. Amba docteur tujwara ambassadeur au docteur Amada alola ikoni alola mwana wa mzee wangu mzee Abdul Halifa wasubuti salamia rengwa ya baliliwa udomba ukana mahakama ngayo mema bemrusha salami ngehamidi ya dil musiba soda Sambwani wa miswiri washidi boza hamaji wa ambassadori hariwe ito amana wa siasa hariwe ngujo yake to amana Faransa haruma 400,000 persone ya himilwani mnanono mnamvinyo ngumusosu ala ntujwala ndo bya mwimilia ube tiji ubeibi ya subuti ya towe kalima hamada lila la ukana eze pidison ki son chema bemdum shasala minge hamidi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wandu ndo ruma wentibo wa Komori nome wa hari ambassadeur ya je Faransa hambe ntingiyo nje mahakama ngayo mema kabati wadui bemdum shasala minge hamili abongujo uonana naye basi nono ngombo ukana hai inga usirikanda yabo kajamitiwa ngamona nono akilia eneze tobia za hai ngombo ikajamitiwa haruma media inda ilandwa dungu hamba wa misiro hamba mandaksh utina mwana nyamba bo isokazamba bo ila ikobije berso telefoni ba alama de ngari hadisi yo banu telefoni enzi yabo wa ubabaisi ikobi immédiatement de excuse yabo Jabo namba mwana mshwa hangu Fatima Usufa ya demande excuse publique uhuso zenugo ya zamba useda ule haki ujojo jiretire ja weji wa jiretire yake kaduhucha sho hambia namna ila ukaketina mana c'est pas le moment tikahamba ya ukana ma journaliste wala mwana mshwa hangu mtukufu uko unaanza niko uhanza Fatima Usufa tikambe ma journalist wala mana nakaujari wa reggae nwabie wale bana nakaujari wa reggae tipara wadu weji damine mwana bela arifu saadi riparo wantu wallahi wandu rawa para wao igo juu wala tambana nende nara inge wandu wanu ni mwana msho wangu Fatima shujaa watwani ya daini ma journalist wanu sheke waja lantia abongwa ndo ambiwa nyanyao ja Delphine ekawala ma journalist ekengo antu afanye filmu ya vijay na daramu na rokina na vino dimera na wao
izo za haona wa film wajua ifanye ya ndini ya Komori mamdu kasha wamfilisha mapesa sheka wanua nada amazongo waziona Komori ikawabidi wanongone wana nyao ma journalisti ya kana wao ce qui s'est passé au Comores lelo si wazungu na mnara traité wa ça va pas du tout risindi wari fanywa jao wanongone wanyanya au Fatima uambie ukana na mtuambie wana nani wa BFM TV banganyi na ni wazungu na mfanyeje mzade ulone mwana mtiti wala yende yanjiaru ma journaliste ne yanjiaru ma tele ne radio ne ma journal yanti na mambie ma journaliste wa iliwala tijido Juliana tijide de Karab tijido dobi yende awambie na mwende mwambie kenganyina wanzani wanyu wazungu bainge mbaza ma journaliste za meri ya motro ina mwende mwambie mbaza ndo hanyu na mtinzie nyinyi banyinyi ni wandu wa ufanya filimu za shihindi na filimu za shinwa za jakisha shana mtuambie wanyanyanyi ukana banu hakika on était au Comores là, c'est chaud. Le dictateur ne nous a pas laissé. Nous connaissons, on a barongo. Il a demandé à Kahujani moneni. Chamitina mpehani Comores. Il a demandé à Jusso Anduri Jebo Alkamati. Wamdia comme Timbulia. Yamba bofa. Ola wajawani Jusso Alkamati rende rawatsahe on tipia basi yode watu kwa bari city rusida ula haki. Tambasiya. Izo na kaulida ma journalisti wale kawala ma journalisti. Njamba ukana utoa taarifa habari au njamba odo enda rumweze bwana sha watu jonongone wananya wabe mna SMS ukana nende Komori nende traité wana ine fujari goja uja uhakika bala kodi ule mna embesi ile mndu ule Komori abasa mna SMS ja Delphine wa shamuyindi boya totwa yambia ya telefoni ba journal yanti hapo yandona baradio yanti hapo ya unabatele yamba ya unesema hoza adenke ametoba na mwedesa bakatsa filmu ya hanya basi na mwedesa ntwamine kanga mide publiki batinda bo mtojoka ukabo maudu shenga mide publiki samba na mwedesa bakatsa filmu abasa mimi fahari abasa kanga mide publiki o wazungu wala amjamba na mwedesa mtiri filmu tena kama mwambie nyinyi wandu mdugo balo wazungu wala utabala o waidi kenga mide publiki mimi fahari ngami mongoni mwandu wabala zindu zilao dabala mtu wabale wende zao ne filmu ya hao batika amba wanu wanadamu na watanzihe wo na wambiwa nyanyao waanzihe au wambiwa nyanyao wadojuza yokana ngabo twabiyambi zijirio Komori tazinuri ziono hata mtuka utoe filmu shana mtsope peuple ya Komori ba hata bomoda masindi wa mamba ilitona man dasi wa Komori likora mzungu lelo mado sindi wa mamba ilitona man sali mwale amira zamba si ura mzungu ba hata muhatu basi ngamba bioni bani yokana banu tiji docteur tiji inspecteur tiji ambassadeur amada katina mwananya katina mwana katina mzazi katina mbaba ya udemande excuse zero ya zambasila akano no ole kamba makaulu kume gojonda dimade lijo bakaulu la mradi shabwa ryo keshenda ichoshongana hakamu alafungu dotota ngobwe bakajamisiu ngobwe abacha yoti makaulu ya maneda muislamu zamba ola ilazimwe ke banu babo milananti yalaba yana makaulu da biya maneda muislamu ngwambo mwana nyokana almadi babo ngujwa uno mtuzino ubwana zi babo tuo yeye bandu zamba haisazi mbe mba na nyimu mfungu nga mtortireo danyi kanyina pirizo kana mdi ajala le na mrumme au na mrumshi banu mwedega mdugo utundo wandu ashahao na nyinga rimambiani ukana wekema mba mwede marenge wandu nga mji yao mtafanyo wandu ashaho wandu mba mwede mwatahi inna lillahi wa inna wama nadamu islamu hambe mru wenge hamili na abo mrenge mru mahimu mfungu yabo fasirabo ngudoba liwani do prison to bangodo alondo talelo ne mru mbaho prison ntoro hebo salami wende wao ne mzade abo muhadisi salami ngena ruhusa ya ubaliwa mtumshena kamranti ekenga mrungu wao madonesa halafu wake wanadamu lelo wende waketi wadamba ukana ngwara ndera hadisi ilionese baba ne ntibidi developer bana manda shatokeza tao nyezi mwa mbeni wani shaka mina ndoko na teni mwambie ni bana nambwe mashishiyo amdenge tituko tontiji mtote mwishiyo mfanyizo no mwishiyo ndo hizo na mwambie ni bana ukana haina mdeno anza pere na munafiki mtiti bana uqsim billahi daula hakipia getumna bokana wani manadamu mwenza shonga
waikati na ubinadamu ikati yezi basi washida hanywe banu mwede voti mkama kandida shihu enemredani kiwa 1% na dop azalaring au direct na boya bidia hunde Mamadu o ambaye bidia hunde Mahamudu o ambaye bidia hunde mwenye baraka kamjashinda eze puissance izo zondaru maringensi ya hanyu shamjanga sibanu ngari wanao ngari toze mali ritonizo ngari lata mvu ritonizo ngari lata wakati ritonuo no ili mfungulwa kaza mafoto ya hanyu nyoti pia bo mafungwa bo matola omijini hanyu bo masampanyiwa. C'est normal mndu mshe muhtarama ina alibanu gawe hamili abo holiho inunsia wandu watu aribula ngaje haribanu umira abo gawana mwezi wanga eban gabo malaba komori ado samdo none banumira wanama umira wanama ngao mziro wanama ngao yetu ko bi mdari nge mkasi yambe bwa uweze kangaya bo mshenza madzi ekumdo intreda honi ukama kam tuona ukanywa wautoso halapitali mwede mwala tuamba baige mbono na mtiro homala ni mwa ehwabo baige mbono na mfeyo la pitali abo fasira bo oyama alibandrofi ebana anomba ubu besano bo bwata besazi bemba beseja utao gala mirama sha inoma mwezi wa raru unoma mwezi wa 4 unoma mwezi wa 5 hizo tabia za kishenzi za kinaharamu za kifujari nono ukaulila kutulila ba madagazo ya redwa zila mwanashe wao kutidwa chao shango lilo banda mami ngomira rombe reula atowandu baiga ulili seri wando tonaka ila sinema wala amawa bilokana lelo film yalo kato fanye jao reula si wakobori si udi wazaraka wanu kabila mtoba kwa parufa wanu chao yanu makaulila pia wanu kufikiri kwa mndu ulona akili ulona roho ulona manahe uena mnaida ila bareka mkasila sawa era mjere batira katili chile bota shock nikenti ndo chilia o wadufumuo no ne malaba no alevi ezenugozila ilatino goza mwanadamu ulo mnono ya subetia zambe ukana ntingio nje mabem rumsha dobi tuwa isami rabandiza mbao gena mwezi wanga yawe ibi hamba yangu joza yandi halafu yawe waribu wa Faransa ya jado hilize problemu zao wa Komori wado Faransa badi zaye nguo mohuja basi kama mbia nidogo nyima opposition wa Komori azali ya mndariani jamba izamike ka tebasabasali pieri ya mwona na maba yuchona mana ngamwambia ni ndongo na mbwe mashisho mwishiyo mbwe matomni wonero mifahari reka mwende haruma e dialogu reka kamjenda azalingu jenda azali reka mwende haruma dialogu reka kamjenda azalingu jenda azali ekanga mfikiro kwa ndoti pia o malash hamanda nyi basi no panunga bo wandu wakaba rumemba conference ya mafitira leo hariwa wesomba minga mjenda candidat rumweze voti kachavumbua kana mwede mwabe projet na ngo amba kamjesheke mnikambeza fikira shana mjere hadisiera za voti yodi ya mafili shade namna juka ubaki ya njeze ya jambege na garanti halafia mhuleni hamba iza posto za mafiti engenyo rumlona roho engenyo rumjwa hizo manzao njamba kuti ngabo wandu ni wana opera wa somba za kana no ça va pas il va rester là jusqu'au bout na baki shangu jokana kana uka tranquille kampanya la barogo baike kacha zifanya shasinga zifanya hambe kaza ali hurari yeze voti zinu hende kuna uka tranquille effectivement yone baro kampanya ria hamba na yona azalika ti tranquille randi osikuila atalelo abaye kutoto baki bainga hata majana mara au majana mane oui ujoba katosiku Mwenyezi Mungu atukanza shasi hisi karina humbulia wala karina humkubali yoni yo ya lazimu nyimba iza madhoma na sa opposition nyoti pia haina mnada mbie parti ya hekana rekamwe reka kamjenda she elijojive hakana ngoda ngari yazali ili amwene sokana wa rais weimdo wa uripara ya munga mwambia ni hekana ngani mwambia ni hekana msamolo au kanga mjao d'office rasmiyan ngamjia harumwe listi ya hima wanafiki matretre
e makairi bahi wa Komori shati kamba ndo madani kamba ndo matai mabari hanyu obonze bokonganyama nzipuda kamtaparo kanti bati maleo kamba ndo Faransa leo kamba ndo Genève leo kamba ndo chao tika hamaka mwelao matai mabani hanyu marekone si wafanye pression wamlebeze matojao o watongeza Owana nyasi waja wafungulwa owanroji wafungwa zabari Abdalla kadaparo ka Faransa yabonga mtuka ujamwambia kabo mahakama Komori kamtuona kwa ujinga abonge owadungwa shabo nareke maserie il faut rendre un dialogue grandeur imposé mdoto ulaba bo aba hateke mbulu wa mrongoa emhimu kama tongo de barongo mafoto mdoto ujinga la ukanana mtoja rendera hadis yempoze mdwangoma ukongomani ilode le kalima la kilaba walirenga wazungulia au nilo ndo ulipo mdwangoma ukongomana abona mjora zino ukobani amade zevoti tena no Emmanuel Ndwala wa haja da bazali nda wambio kana na mje mone baba nuja uja efasirabo azalarambu Emmanuel mwanze chene barua ila da ba reconnaître kana cette fois-ci je vais vous écouter cette fois-ci je vais prendre vos idées alafu gasi harumo kana endazaho bakuja fotiwe mandaho yisa juzi huwa wanduafu ufanya crime contre l'humanité yole mala rili yo chakartia ukana gojuka huruma parce que ngakana huruma haruma mfukari katina kuyafanya acha huruma mitali katina kuyafanya hizo projet dazi mmodo mamnika basi emana matumnika waka mfukari ya tende hit emana matumnika mahamitani ya tende hit kamtato ulaba baba nuka mmanyina niwambia oni bana kanga mwamba nyina bac plus 10 ngabwalo na bac plus 10 kanga nyina bac plus 2 ngabwalo na bac plus 2 kanga mtina bac ngabwa tona sha ekanga mwamba nyina kili ngabwalo na rahana nyi ngabwalo na hamada nyi ngabwalo na babiti tirana nyi bien sûr sana mbreti ntije mdongo wa Komori pia mwanende sawa fundi wangu hamada madi ikala wa uzamba ukana ujori inyore garjo mu inyore ignorance rahani yo ajori inyore utojeri waza karina umwaza efasira banindi leo ngamdora mbia ukana ledi mabidi kejao banu ngabo corona itogeza gabo jao corona ito emanu mwambia ona gabo bia ode bia ukana corona itogeza jao kama tila pitali mtula baitu mtulipa ezero kopia kisu wakamna alantisma mtiti wa corona wandu pia watola mwazini o watola ewe changement esudagement kamtukurongo wakataka mtuja tezo mabao anuganya mparisa zikada na muhuma mparisa mafene simi ya sebutinga mi abasura o morenge maguba pa fene simi ulane zembodolo isaba ena arriva nei kekero nei kajau paninge lazimi yomjoye kana ila rantise ya we prediction yule mengupia zikaya shakabati wangu era haijajabo rahe corona echacha azala wa halapitalinga au halikolinga amani ya kandai kamdati ngebo ya haja solution ya kawita hada hivi Faransa Macron waka Edouard Philippe basi ola mndu wa politique on le havre haka depita kameri zongozo basi omusizoni boya ona ekonomi ya siha a demandé secours à Kaurenga Jean Castex. Woyim na haramu wokondo goza assurance saison goza uswele bankanga lo bonti jubanu woyingu julo kawe expert bangero goza wale katuchindo gerendo sha umwemba economique na udala bonti mbanjeo hamrenge wewe azali uarto shayi hani hun oyadorenge maliye tambazo wandu no wandu ofute merde hambeha hunu ezero woku mezinji yao za telecom arenge zuki wangu marungom de hydrocarbure ambeha hunu dadwante hato melange aba ngorono mfuwe wo ngoro disia reje kap hamade ma vietere hali kanga rompira ndwale mewa eno mfuka tushindo weda bio reje jo fanya bilaterali ya bompira jo topo ulat to to atush yode namna zala regetin gama inu kipu ya wanza ni basi hamaki pia makuloshari ya mapoyi dare milieu abasa dare 5 dare defense we ngoro ataka gojo shida unique tiriko unique no fumim ba mi amnare lateral abasa mi amode telecom aba ha mi ngamo de hydrocarbure maraz ba mi ngamo de la douane ziyabo ba mi ngamo de finance
bale tiriko bale mali basi yone namna zali ya rumao izo licho abidi mweleze mwambe bwasaka bati dialogue raha deja weja to wandu wafunga wanu izo ni opposition zankili wafikiri shangani na haki banda nzoma doni mina awalo zambani maria musharawi mina awalo banda nzoma doni usiku mabaka mwana mafanya manifestation yoti pia ko bidi mwana mtu hamtoa wadani da tondola uko baju ese twabia wadani ya rendo zozila ngabo mndu mwenza kiliko mori ya joshukuriele jeshi lila eze rogoba pale ya rendo zina ngabo mndu mwenza kiliko mori ya joshukuriele jeshi lila eze twabia mutu ya rendo anafai swali neze rogo zile ndo wazaza hatu za rendo abahani za rendo mijila uchipi ngabo mndu jwa badi jeshi emo zinubwa msiru washenzi watungo urumani mba amanda una maburunku wenda uredizi twabia zila J'entends un homme, un être humain, soi-disant musulman, dans un pays stable comme les îles Comores, très éloigné. On n'a pas de frontières avec d'autres pays. Donc là, c'est un pays qu'on est censé de vivre. Meilleures conditions du pays, stabilité, sécurité, pour ne citer que cela. Même on n'a pas besoin d'armée de frontières et tout ça parce que Gary, on fait des mariages, on s'invite tous Majilis, Ukumi, Ongondo Hunu, Vezengopia. On le fait ensemble, on est des frères et sœurs. Olana tolo hazini bakata jana dawi. Ngimna mwana ola mviole. Endamu weba ola kati parti hatu. Fahari haja ngulalo obangweni. Leonge jao na mwede apasha mnagari tu ngamyon goba tu apasha irkati na mtumfa kuwa basa muwe afe bawda dia do hamba kakari do riba basa karna ndo mtutena yari vumbuwe yodi haziblonio halafu wala wandu wapulo akari chambona odi farige ban katiba ewa ulo bande mdumshe na rimangamize bandati ulo banu de mwana na mfunke angalia baba la besa bala matahabu yao na mbuwe mrenge bo fili ko baba no bese wako ngabo tavangia ju ya borini wano ngabo mna ya urututu imani mne bawe yo ujiba sukari ngabo mna sambusa to oya ma ujiba shingo we mi uji wanaye amba halu ataino abanu etasioke ngalo baba njala ba indu jana karja pamba indu ngabo feleke tilo ya ngabo mboga tiyo ya ngabo tijindini ya ngabo chari taila ani mababa no mimi tijula ba batina baputu walende alafunga mtuko ma bilojeshi ilojeshi hilo izomba msiru boenza stroka ni mbuga baada de hifadhi ni maza journalist mloko morira wafikiana akama ndo wafikiana na mlentele kalima la uka wahida ula na mwambe azala sumani bamdu akaeti le mu afa kuwati nguirongo au mabede mu wahida ula ikanga nyiwandu wa kweli halafu zembuzine zembwa zino imituzine dhahabu no hibano menyeze tele na mwambe ukana de zembwa msiru shamtu do bade hifadhi wana kamjo fasira hifadhi yo ijaha hafadha uhifadhi efasirabo yodo utia amani المسلم مسلم المسلمين من لسانه ويده انت ما سلام وكسلام ودو جوسيني بيشا دو hifadhi amani no salama hanywa honenezi uzao ebanga mtu isoma bao amtoni kwa mizinga basi la ta'ata al makhluq fi ma'siyati al khaliq mtukadon shikana usifaidia datu wa requisition abaina mduno persona ntomu yaf ekera mbari fuma abakar jo fuma kam tuona ukabonyo wandu wenza shonga bomala bamadzi usifaidia dingo jo mnikani mzinga ambe aina mdudo birabo na muwe ya febure banu mwede mwamuwe yaf ewengari mwa sabati owingari mwa sabari dibala mizigara ndi razi ya wandu wala wadidungu eri wafumerwa wafi au na rejeidi ngone system indwati nari washangazi nari watemba putu shahutire jau izorogo za kishenzi basi haina mndu wa opposition ulona fikira ulona akili na juwe ya ukana azaliwe timro amani ya tiyatu kena uparjon sharmu amani ekenga nyina projet na mwedeza anyu boenza shonga ba mrudu wa uka opposition no ha evolue enti ekeze fikira za hanyu hizo kamna uparjo zi avance ya rumwenti ekati mpaka mdogo wa rumwezi abonyi wandu wenza shonga abo ma opposition na mwede banyifidi ya za henti ya hatu shana mri worife uko karano mwamini isen
na mjado ende ba mdo ngoma ukongomani eyo makaulida bia alafu le mdo mdo tole kana ka bo gouvernement ya lazimika bana agriculture yo ibidi fanye chao banonge tuko lazima ekwando fanya chao wa nchi chao ha amba chokola sa ino nyandu mdo komori ya amba za ndugu tesi nyandu mdo komori gezi ino nyinyi ma opposition bo mahibeze mali jana mtona ndo na madele ni twe mjomli ebo mahibe tima yangamize ema na mtofu jirumaja sedijae jakalifani jowandu wa jihindi paka mwende makinga nyima waziri mangari ya zali paka mangari ya zali de mtofanya hasi eriso jowana hata zali maja isa mhundo komye mjomdaba na mjore ni rahadi seke kamja jarmo dialo kwa bajao rijwa kanyi wandu weka yao nyima tretre nyima jasusi nyiwa nafiki she engenyi wanada mjoda baza ziyaba utim senje boko kabati utojanu mjouzi sa ebanu zabari garanzori juu emri ya wandu wafungwa zabari na wafungulu arikensi hadisi halafuri juu endo bia chomro harumeze idara zinu wetipi ewe ya kanela duani hato wandu wakayu hazini pia lelongo domnike finance ewe ya to kane finance katina madia fanya longo domnike telecom ewe ya ka hydrocarbon katina ndo yafanya longo domnike chao elelo yode namna wandu wenza akili wada hiyo shesha mhimanyi do jamdem riparende radisi la sinazali yole barko njua obenyi wa opposition komori ba masikino wasaya ila siku bobeinto si wandu wa opposition bosama swamadu ngojo fanya opposition so ni maube ata ntwa kiyama boswamadu mbeni ngwa bojeo abori timuna ila basi mtiparo jo boji aina juma bo wambeni na mtoto yabo mzingizo msiriwo mtora mbakyo yabo waikori wao wafu watiwa mizi mkungojo walamma ondo juwa juzi waenze watu wajuzi waenze warudi walala babo wafu kabati aina usiku ube idi kutoparwa deza kabo ya bakana zenga wene mahana winji aina usiku opposition kabili kesiko cha ibilia ubeidi konferansi ema bavu ya hanyu o wandu wa mvotini o ema partiza wa parti ya hanyu o wandu wa ikaya wakanyi premium mdrengezi wanyi mwende mairu mesena kanyi ndamdeteza konferansi na mjo mijini mtowe riali mdoni yoma ila ni yoma eha mtowe mnike wandu wandu wapazalisha hitwa au mtowe wandu wala mdugane na umsoma barini msameka msihao mfanya josi kumabudia wadani enda ungulo zembidi boko batu na mzieze konferansi dingo sibo opposition ndo kana baraka kapsuko uta mhadisi bunyi baraka vile ule dabi asali ula uchale loba kwa mama twende ula ushio wajua ende ula mwanyisi ya basi na mjuhebo mzieze konferansi dingo sibako komoriri kura konferansi ndo kana baraka na mzieze konferansi dingo ndo ulibando imyezi mko amba ni Dr. Jimmy na mkera ndo ukana baraka aina kati mafanya bunjidi yo manzi amba kiritasi watu ngamba wala wabe haja ekopinge tungotonde iwasuli azali raitenda bahanu waunda nyiwa nyinyo wararu nyiwa ruatu wana ipedese ne na tijeri de setijilo shongada shipito tupia kairiba na mzieze konferansi lingosi ndo ukana baraka bemruwa utetezi wondami wonlo hule na to warali kume za jazaliwa na beharali 20 walo mdia renga tutu afanyaje ndo kana baraka na mziye mjuhe mwanzishiwa nyanyanyi mwambie wazaza hanyu no baba hanyu kana mbadili wa mleme wazemba fu mtijojo hapo zemba fuzi wo basi au tola la no jua basi ni wandu majama kabala bale ukamjumpare wandu wende hadisi daona azali bene mebubaza wanokomori wo kwatina toma ya ho baingeze voti utuhendesha banu kwa tu amini banu baingi wa votisha banu si wandu meskartu amini izo mtu komunikaza les projets makanizo ni wandu makofanya ba conference ile mtu komunikaza 2016 yuka kairone kama project bo rais chama na basa mtu kaza likati rais hapa saa ndio kaza likati rais hapa saa yowanu la bahade mazo mje mdibelilie onda ule shambano unafiki onda ule shambano uvamu onda ule shambani sedinali hamba ingetikana upanga tijotongoa ona yi no uvamu no uzulifu
inumba posto de itsahao vanu kwezi bwal ima gyaba ketele sambion wala wajel kentiri hadi singaro ndawr mambia ni mjo mharaya eni atupashi ya manahe dehe mzee yaka urongo waru mwe mashuhuli Marseille yambaga mambo hale na hale zinuza wanruwa hale atuka abo hale abona dazi ngambalo gari linu amamze masha ngambali ojo pashi ojo pasha mana abona mwambe ojo jaru mwe dialogu mana ngena mule mangare ya zadi bari joke mana matufanya ndogo nyi wandu za shonga amandae amule magari ebe ne mbugo twangari mba hamandae haina mbugo twangari mpana nae na mule magari ya zadi muhadisi shanga mumlabi yoleke balo mrunda nya joni kamba garanti nzimabo ya ukangu joshinda impose ya zali jao jana ngabo mndu anabekana wallahi kwa la temdu mshawalini mndu twenda upande rukwando ume unumsara pasho ya rukwando ashe ula psara pasho haina mndu ko twende namna nzao kina mplete cinema mwele zanu mziemba iza conference lingwe sondo hukana baraka wakomori wale mwana conference komori nganzo wamekana enda balo wando haho be karivu kubanu utina wando usufamadi bane bala wankazi mwele makombo wenti bangari joko lingwe ni maho na mlelese abo msemoroni bo usufi ngamzire jozo banu nambe ukana usikwa jana c'est la première fois wakwambani ni watosa ao ni wambie ya ukane zono kumazifanya jana jazakumullahu khairal jaza Mwenyezi Mungu namlibeni ndora nyiro wa msayani hauka haina mjiwa lomba depite haina mjiwa lomba ba minisitiri ya ndrabu haina mjiwa lomba dhamana wandu kwa tuko ulazo bontipia hamatapi ando sodora rawed watu ngorongo mjiwa kwa usamba namlale hapo bo mazefu mji namlale hapo bo wazazi namlale hapo bo baba emimo mjodo mvuliza ni bala mone basi badi kwamba ni usiku jana badi kwamba ni la washili usiku jana ministeri wayi ngebala haono ya ukane kenga wananruwa hula utindasi ngamtoso MC wa hangu mtukufu Iburu Ashea kanga mjokana Islamingoni ngamtoso emwanama Muhammad El-Hadi ikayao ngo ifungeni ngawe na wenyi bwe El-Hadi ngawe na wenyi jibuwe bwe El-Hadi bangawe na wenyi jankarobwe ngawe na wenyi jankarobwe ministri hakabala ari depute hajionele ya ukana ikanga wana ndudungo wa mambala mone tindasi wanazijana wa kwamba ni la washili ezila mjida ubi wafanya jazila nguonda huo mji wafanya jazila mzazari diola kajera shiodi mzazari di mzaza hangu mzaze Jamila wala kajenda shiodi hamba waya bagube hondoru ma emergency omisobe hondoru ma negligence na assassinat na massacre tijojibiwa egezi nunga msifu mitsami udi na waikoni ya ukaodo wasubuti watu wazamba depite aumba meri aumba minisitiri iloda ena elefujari lazali shandizo mkwanza hao na rirekonese ya ukana owa umba wake mashujaa debeni wenye karobwe oyamba karebwe kati mnono wa mdaili owa umba mashujaa mawatwania Mungu hafanya hizo yanzao kwamba ni la washili Mungu arende ya ukana ode mashujaa waode mawatwani izo les ajiri fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un msiba ndo wajiri bo wakomori tena msiba ndo wajiri bo wakomori
lufoma hai awenge ngamjibu hamwiso nikaze bana mwambie ni ukana ujone ma journalist wala komoro ambao wafanya film wadungo uridunga na mwambie ukana na mwende mwambie wanyanyanyi hata mtuka utoimba filmu hiyo mwende mwambie wanyanyanyi izo mwende mwazo na komori na mtu wanungone ya basi mwapeshi wana SMS ka kweli awani mwani ngama tumtenge mapesa rumade dingo la hatu ntiri filme tena mimi ntuje kamjo shida nike yabo maudu shekanga miyabu kwa nauri filme tena kwa nauri filme tena hiyo ngejoka trotari kartusa filme kere sarifanye bwana hatu ngasineze Facebook ngasineze audio ngasineze video ngasine mafoto ngasineze archive za hatu wawane bwana ngo ajulao mapitikili matretre wanafiki ngo ajulao cha mnamzade washamwini wae che afanyiza ngo zila timro sirikali na mrenti ubeidi kenganyi na ndongo ngabo sheniho na mlibe wantu na mwambie madama na wazi partiza hanyubo walobonze watange watahesheni wede wanjie ngabo sheni za prive wede waonese ziliyo ngamparo madama na waheze mbwana bana niwambie ya ukana ngabo bambi za siti boko hari ulazimu zijiluziwa wohuja wa kuvreze manifu na mbiondo wa sirikali ya ukana na mkazane na mhule wandu na mkorompe wandu shafahari kamna umhula ne jama fahari na mhule wandu mkorompe wa mwanzao shafahari ne jama fahari kamna uwa korompe ndizo rumabiyaoni ha abange mkana fikira mjoka mzifanya mjoka mwambia shaka mjaju hanti hata lelo aisahale mbele yangu anjio barua nje mwambia wana mjeri hadisi namna ndo rafanyeze voti kaja mwambia ni namna ya amani wakomori wamba ranti nti ya hatu basi yonogo nyangu ruhamwede za hoja wa ruhamwede za mbaraka hatu ranti endeza usini mubaraka hatu ranti ila de manafia miswiri c'est facile Zainul Abidina hata waendeza enda fi Arabie Saoudite ngebaki sha mbiati kedaba wa opposition hado fikiri ya ukana azali ekekari jenda bazali kujobakia batentwa kiyama na mreto ulaba amandu wo kazali ngo jobakia bataya tentwa kiyama bado abo basi abusije jola sa ekere ntina yesile lo ma mitano sham jokana eketi par sabainge banda mahakume enti yangu nge jokana enamna lazimu hindu ngama njore nde rado nuvele confiance ila sina zalisen na kanti sina zalisen man kam tshole mana rtwanza zali man kam jailo atale le mana ramba kartwanza mana damwe linu katili linu fujari linu dwalimu linu jindu litona akili linu adui linu jindu la fitina iyo de mani witimdu la paruste himiadi ka hajaramba karndo hadisi ze votike jo virando 2024 hajamba 2025 ujuka umziando ujuka ndamzia muhafu kamtona kabo wanganyama malaba kamtuja tezo manza kamtujo manadamu man kamjailo atazali nyuma shida nyina na mulima hafe kamjajwa azali ukawe mtu hindi shabala risari somo sereri za namdato ulaba ne sinema hanyi danye risari somo sereri cha uchao namdati mdohenda sisi ngami pre bainge mashirini bainge mamigo mitanu ni bake ekanga minamuo tina uparo je reconnaisse azali tenanga mi pre ni fia ina bahanu bainge tikinjo fia nda hobi she mwanadamu wei tina mnika confiance mimi izo ndizo rakanza mwambie ze trezori zitomro ze baki zitomro ze idara ngisungo tomro wandu ulo wafu wandu wafungwa wandu watola muhazini abasanga mwana weze meki wandu wanje kwatsuko hibese malisa wandu kabati hukumlwa kabati mbamdu chao shawa tuwanti pia ngwata uchiburidu ba arengeta habu ya mana halima ya lahu mzunguwa shainu na jana hati dhahabu ya hango meki majama irenka kila abaki wizi kifujari mtona hata mazamu ilibe na mduzungu sawa shawa wallahi kowenyi
nyi wandu madhamana ekenyi wandu madhamana wahemeki ya moroni wallahi kemtojo jitwa da nyine ze fami za hanyu ezengo zinu ngamjwamba zinu fakharara mbiyaso aya namzingane dhahabu na wamega mjotemba bimtuka hanza na mdege dhahabu mwede mwado ite tourne mwitia wa mopatiwa na mtirejeze dhahabu ya wandu sha wallahi alazim nga wakati mjwamba لو كنت أسمع أو لو كنا نسمع حمد من أنبار سورة الملك وقالوا لو كنا نسمع أو ناقل ما كنا في أصحاب السعير شارها مجانجي أرمومدو جهنم سبب دي ظلما ومبادينا رنزي ما يزيام دوكا جنا بيبونيغام تشكونا مرenge de santeni za dhahabu za wandu mzirenge mwede sanyu makame ya wandu na mazindu cha ubasi mdu ababi mnanyunyi mwiti. Okay. Ni opposition na mzieze conference mjie muone mnongone muhadisi deja aruma mamira aruma tushinda mwanzi aruma tele iyo itoka uone saukati tibure ni za muhura Ubeidi conférence de l'opposition window boy Ubeidi wana rapport ema journal zana kama baoge zanzo aruma hidi Ubeidi bas yalla basi conference mimi hangu radio kadha mimi hangu radio kadha ngabo mmoja wa uduga za radio rezo za haju kabati mwenji au mdungani au magaliani na mtelefoni wa nyanyanyi zemali na muhadisi emabafihan washidi mahamudu wajuhe pia baba onyi wa ududu wa hafa watarawula mahame wenye mamatu moroni dende babao zebarwani yeze razida yeze Mustafa aina wandu na wajusi wandu waburirengenti ya hatu ekanyi wandu ma opposition ekanyi wandu mdona wandu mushileon ekanyi wandu mdona FF ekanyi wandu mdona miji ya anyu na mabafu ekikamtina wandu na mrike hamba hadi wandu kana baraka mwede mwalale zambwani sani mwali amirukana na mwalale joalala na mwede mwalale joalala mrike hamba hali this is a conference ili wasando kana baraka kamjelo mazunguli ya wata enda banga mjoni kamna ministeri ya kufanya hata uvurondo wa waja na mlikeni mfanya matijari Jafari Limaseli tola ya paroda ya fanya bujilio wo muazadi eda ariba nadi kwa ndine ndafanya kama naenge mnaza na nilangari al-imam mdubana ola ulona wana wasomara na azali eda urenge adu hurenda sinema namna ila upare wana da muaje wakikwatimiza hata wandu watano haruma meeting ekutona kama la utoka uguza ubinadamu ha kamjotimizei nambe ariens mtujwa bana tujwa inspecteur tujwa docteur tujwa mtu ambassadeur amata kwa ezono wazamba daona nono yebidio pare mahala wazamba jo stahe sama bezeno gozila zilati no zamana damu ya balihi mwenzaki liislamu ya bidia zambe yauka ezono gogizo njema basalami mndu mshangi Hamidi baheno no abango juwe abango buliwa aba mitiwa bajau zilati no zamru mwenzaki ya bidia zambe daula hakida mina jamali johari ineze alifsadi ineze barufu ineze mirali ineze onti pia si banu hata no ana shwatu bien sûr no azata hatu azalingo ndo zashao kari mnekone sauri kensi da sina azalingo kopirizori kensi hadisi da sino walona hamu sha bezano gori mona onibo opposition nanyi wandu mwajama kafanya conference ile lo mjamdibelile dima wandu ulawo hifa wandu watola muhazini o wandu wafungeni ndio mdu amana mjera hadisi li propose jao baide jotongeze ntijao na mjera propose zorloni zoba mdango makongomani na mbele mazine ngoma yalingana nanyi basi isira mwe kamnunge hamado ihazilo atahara ya mndu mtawa shakari jambo mndu mwangaria ezinuzi nduda وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث إنهم إذا إن الله جامع والكافرون في جهنم جميعا وإذا رأيت الذين يخوضون في آيات الله فعارض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره وإما ينسينك الشيطان فلا تقعدوا بعد الذكر mrukakadeni mruwo tena inga mwanzo mumrejei tena baada ya muwani ya mbohanize voti ya mfungani ya mdedani mabubu lelo ya mbuliani mrongo weze telekomandi ngambulia telekomandi tio lelo kambulia filmu ta siri kauta banu jerma bieni na mwene telekomandi ire malelo nde telekomandi zenkangange joro haza hondo fo hezenza ya shaware meya azali telekomandi tei
position lelo gamdi do andwa parti kadha na mwende mabezo ntoka hanza sasa ngari mparaoni rende haruma eze hadisi au kana mdango ma ukongo man parti ndo leo ngami juso leo vanuye dialogue inu ngari ndo ra préparer ze votes zicha obangela zimio jerende kakari jende ya bori mrati parti ndo ije opposition gebe di yom do jua ya ukana vanu kakari jenda ya abo karti maseri azalingu jobakia watabas parti ndo ya opposition vanu gebe di yom jua ya ukana o ya waisa waja wakubali ya ukentingi yo njema mimi timwambia ni mharaya mimi sina jobake na mnaino wakami mdu na zoea umezi abo mimi ngamwendo na ngari al imamu haukare karanzare ka karjanza ede raisi ulio harumwensi ya hatu ya abo haisa reconnaisse wa ede representer ede ubaluane le gari la hesireni abo ede president dane mdum madobi sheka mdum shea ubalilia abo enda hafe mdum sheka ta ureconnaisse abo enda gojodoka yombe Olade bwana harusi de bwana harusi shabala ondoda honi gojoanga milaba kwa kuna unomba ubu au ka ubalo abunge azalie nda regeza vyo wede yuata shakuna utumijini hatu we hija dezaye bwana she wangu azalie ke kutumijini kama mnamwiti hayi mnamwiti kati hama kwa mwiti ye mwiti wa hizo constitution ye mwiti wa mali ye mwiti wa mharuma waho inadena mila baingo o androatima wende baiba nguna warehemu androatima wa komo limentele kweli nene wandu wika ya manu tablo waza kweli nguna warehemu abunge amdati bebe eje hanyori mwele wani nyandu maja matoze conference aba sainu mlamwe niko mnari ali ni azali fanya baza conference mbale wandu mwende sur mparani mharaya na mjerende rendera impose ndi boda bala mati mpose hindi harumando emnahara mutetu iwoko kataparo goswani manadamu ya mushilia emnahara malpoli emnahara mkriminali emnahara mfujari amudeba hafeda nyina basi ngaromba Mwenyezi Mungu yarithibitishi harumu haki Allahumma thabbitna ala alhaq Allahumma arina alhaq haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabahu yale namna urasia sawadio wala ola amba kwanza ni member posto kama ndo nube posto wamedafanya conference wabira mjerende nto baba wala amba kwanza ndio nube utepite nto kwa kwanza inawaambia kana na mjerende ambia wala wache beke wacha kwa na urongo nyide mjo urongo wa ili mpresente izo ndizo marendo mse mama bibo balifijwa bla mjibu sana nyuma baki na mdalea bomfeba kama mdao yako bas wajashida rumama miraru njia rumama batele inna lillahi wa inna ilaihi rajiun wala wandu wakeza mvio wazirende hama taxi wataka leo kama ndo New York leo kama ndo Japan leo kama ndo Faransa leo kama ndo Jawa naone waziri kadha wote ino kafe da mina iba ngombe parti socialist wa mimi abone wa parti kadha asina mamiraru waboweze vote aina mdani kwa ntuda za tebe olio kana mimi amjoka 30% wala 40% wingo jonda 20% wingo 15% aina mdani kwa dona proba si wala za wafu kama sata shinda ya tahama rudai ya njiaru maba basi journalist na mbona weda wanjia mdufikiri wala mdu wala umsisaru mumnazi kana samati yao vous savez que colonel azali inutile ndai udoka kaire mbaza bajaza komore dungo wone baza ba telefoni rale journalist we artiji tele sudite le ndin emruwa wa kongorogo amdoka ina mzungu ya tubwa bana imwe na samba pwene shari muna tele ba leo deza hemri misiri amba banu beseshi dungo tungeza ndo dungo ura marongo ke wala ndo waona obo mtsana o anduri mona oni moja mufanyizo conference na zero mzamba onyide mnuo tungeza royenzi wabo masihu ndo tunda ruko danyi demdenza wabo masihu ndo ruko totwana ura marongo na kiyo akukeze ngo mzamba ozo tongeza mndu katunda ruko ndenge mali haruma mahame ngomine na mitano ndenge posto ndenge kamtina hata margo yafanya shawando ule shamba lijozina la uone nyungu ipomba guduro yanzo ifanye pare ya yendao haruma mchi na mji alafari ngwa irengeza au arenge nyungu mbili mabidoma ili wayaungua itwe nifanyia nostalgia mahame ngomira ha iti unobana complete wando arenge baguduro na mnaini wati ya bala wao sinamge mpaka fia amando fanyo beto wati ya bala ngwa holele yao ari bala ngwa fanyo pare
au 21e siècle, espèce des enfoirés. 21e siècle ngampanyo pare mwede marenge mabido maidi mtema ulimba mkazema we mtema ulimba ikeva lange vomba gudro alafu mdege mdokasa chao. Ya dil musiba soda, ya dil musiba soda. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ngena mlawe baba ngamduko urienza po masihu ese tobia mzamba mduka tusimbwa bado we mtetezi emra to bwedede yani yadaze ba chocolat tsainu za madele ni bazandu ntuzila kama ndudu samuo ndidudu samuo mdidegute mdidekroache ba timdo momona nini ya mishanizo mabao mkosanza arabihe wallahi ngasi haruma roho na amani bana mtu kaulani fa basa njo kantina na rena mtu puleshe itwa alafu mwere madu amakana raga de dima e yule mana utulangalia wakati wa mana hindi jana e mana utumwambia azadi hindi bwa ngezi to mana nama jimba bambe sabakisa banu do ngamjo utamro afese banu sha insha Allah taala garjo mudensi hatu bi ibnillah garjo mudensi hatu na muombeze dua wa Komori ba Mwenyezi Mungu jori benuli yao ezembwana zinizo ujiri liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib. Mwenyezi Mungu alibenulio wai harumo wema. Mwenyezi Mungu alibenulio wanafiki yalibenulio o emamba kweli yalibenulio wenzeze ndabu yalibenulio watwani ndizo rakanzari zambe banu karjo wona ndo kamu wabenze na muombeze dinwari wonendo insha Allah bo tukufu basi siraba mpaka daula ya haki efasiraba mpaka daula haki insha Allah taala karjo wona na khairi kamu wabenze na mrudi mnabilie haina watwania amvumbu wa baadhi ya watu wadojula mina mwana msho hatu mtukufu bokunge bala hule ngabo mwanama ulo Marekani ngabo mwana msho hatu ulo Angleterre amina wailia wararu eso eba no mala ho ngabo afera wanasho hatu waidi emjime para Zahara basi kaya ongenati mwana shwa yupara tudi mwaza fundi watu udungo uritoleze diskuru bala za Shingereza kwa ndani la washidi basi fundi wapara fundi Abdurrahim professeur banu tiju banu Faransa mzee wa hangu mjomba hangu mtukufu mgu ya jomba umuri mle mzee Ibrahim Sheha wala reunion ngene mashuja wa wazingizao mwana mshwa tu Angleterre imaza ustadi muhtaram atamandima yabo mala ho yaone ze famille zonga abo fidia bien sûr abo fidia zabchi abo zenusi za imala one bichi o wandu wao mengoni mo wandu wikaya wallahi na manama ulo Marekani mji mtukufu wa kwamba mashuja ama watoni yabo kwimba na yinu ngwatambi ha do binadamu basi akamtuka wenje wakati ilo na agent ide Komori ngene mawa watwani ya mashuja izo ngo mwazine ndajana nyi wandu wa kwambani chapeau les amajangololo majamnyo wanono to sada salamu na simwendeleeni bo wa kwambani na unele gari lila wimbe sikana ulivamba hendo narirudi atola bala shamwambira mrudi mumpare le zina la kana jaelawa bujai pala basa isa jwemba plasa manamsho hatu kaditahamida hamba ukana munanipwene sharisha plasi jaila wanda kabaka mwabali yonene na dobiaza da wewe todaza ekengo zeda bezenda bwa baso hazali to satoma wewe to satoma ilhadi hakajala hobo jai ejuma mjokane ke ulimbando vibala ito jorabiha awile lese iro hejativizi enda tempa simekita ule ba mjokane ke upishwa mbando vibala chana kejenda abo nzazika yao wahubire bala sabwe mndu mshene bwana waone zila oi ministeri wa kamili wanazijana mjini no mndani wajambe zila mndu jambe kana maneba vuyo ya hango pi ane party ja to santoma wewe todaza wewe wandu hango wadahu kwambani la washidi waone sakana kenga wandu wadungo hulani bala mone kenga mbaliza miji zidungo hulo hala mone wadungo urenga baiza miharuma na baiza kurusha zina baiza filuara okaza wamba si wandu wazima tindo wako mbali chana burashe hamdima
ala mahaonesa ukana no leo si daula ya hakika batimba mru utolishangaza leo si daula ya hakika batimba waziri utolishangaza leo kabatimba depite walamba waziri walamba mlitoka yonsi utolishangaza lamba ifanye makonferansi na majaya azalina lawe yani azalina lawe abonge na mieshindo hasalama Mwenyezi Mungu yari toleo kakajala wale ogujola wa maude kakajala wa maude gujola wa shasha abokana parjola wa woulaba abonda himya temvinyo izungu henge ujo urongo we bati je ya jatula wando bibo dabala madi udo abokana ulawe ke kadje darumwe dialogue enda me ba we mezi wasona ni wa mezi ke mwanzo shema otania kari jwa izoranza ekenja hunda shema nangu nguchokunda mwanangu kana mafare da traise da ula haki mfikirio ngari wanao watu wenu watu ambao ngo watawani kwa mapesa watu ndagejize mimi kabule ngamje na tra ya ari wanu fara hula ari wanu jau dan kentina na hunda yo mwanangu ngujotokana mbabaho Fakhruddin hala pizi wa hawana shaka batimri ya mhula kabati mria mwambia ukana fahare nda becha wenda hambe fahare ntokwimba mikro taino bangarjo huno mecha abo wanama boko likafanya hazi wazima basi wali sawana ngoja tamba wallahi keri hudru da ula haki mundu yezi e president nyide mranyi wanduko ndrenge parce que yiti maserie tiambia wanama ari wana bwana ukana e keri hundu yezi eke era isingu mishilenya wanduko ndrenge mi banti nofanya hazi da minanyi tinofanya hasida minani au kaizoro yu ambayo ndafanya hizo tilizo mafanya Allah ilandim siwambia amunge ikamhimu ndajozi yabandane jashukuriyo mji wa Kombani ya uka je suis fier de vous muna ifadho mji wa Kombani ya njeze mashujaa ya njeze mawatwania nambe bravo jazakumullahu khairan beseketi unombaru kujana sababu ndanyibo wa Kombani Mwenyezi Mungu ngojo mlivanindro yambarikisheni nyi maulama na mkazane sha enye eze twabia mwaziona jana kamsomeso wa Komoro binadamu masomesa wandu wakana ubinadamu shama nadamu ya siswaru mamnazi ya jiwa ya hafa wandu wate hao na betizi efasira weze ngari someso na hii kartu somesa izo abidiri somese ubinadamu ula wa indemani yabo kaya kamtuamba ukawandu ula wafu na izo abidiri mzambe nezeri bane liwa tuino ulevi neze twabia mbiza tambali yabo ntiju shamdaza bwana sasa ya urongo baba nudo wasoma na nyimbo kango ya fasire Qur'ani namna nzao ngamjo kazabo watukufu wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa lafanukum